Yep, 48 nazidi kuweza kusonga mbele kama kawaida. Wanaita Yongzi, Brave Man. Okay. Kwa leo tumeshaweza kumaliza. Hebu niambie ile jana niliweza kufundisha. Unayakumbuka? Yarudwe. Anasema sikumbuki. Yaani somo la jana, sentensi za jana akumbuki. Na. Kaidonga. Chiba, kaidonga. Kuhusiana na chakula. Eh? Unatajaje? Biwa. Nimesahau. Ah. Kila kitu umesahau. Na shima. Uwe ni tujendana. Sasa inabidi niweze kuuliza kitu rahisi. Zaoshanghao, wanshanghao, zemshuo. Habari za asubuhi, habari za jioni, je unakumbuka? Nakumbuka. Kumbawa. Ndio. Kumbawa shi wanshanghao. Na zaoshanghao. Na habari za jioni? Ajui. Kasha sahau. Changyo. Changyo. Ni zhangzi ke bushinga. Upasi kuweza kuwa namna hiyo. Kama haya nileza kufundisha leo. Tu ijin 4天了. Na haya nileza kufundisha jana leo na kuuliza hukumbuki. Nila kufundisha leo hata kesho nikeza kuuliza pia hutokumbuka. Uone kwamba ni tatizo. Alimomba samani. Labda wenda ni kwa sababu mimi ni mpuzi. Chu kama njubushu. Sio kwamba ni mpuzi. Nishibushu kuida. Meo. Inamana kwamba huna lengo la kuweza kujua. Nambia pana. Najifunza kwa gumu sana. Hata kulala inakuwa ni ngumu. Lakini pini nikifungua macho. Sikumbuki chochote. Sasa ni tatizo. Ni salama tu. Nafikiri kutakuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya uweze kutambua kwa urahisi, yani kupata uelewa wa haraka. Changyo. Ni huchangao ma? Vipi, unapenda kuimba? Na. Hapana. Usikilizaji muziki? Shuzi alikuwa akiweza kuniimbia. Nilikuwa nikipenda sana. Ndoweisha. Basi nisubirie. Yaani jamaa kwa kuna anachokumbuka kasahau kila kitu. Sasa ataingiaje kwenye mtihani? Bisogeza kila kitu hapo. Chuzi. Hii nini? Mshamba kila kitu. In record player. Pinji. Record player. Toba. Hata mbona inajiimba inaimba yenyewe? Nishakwambia mimi ni mwalimu. Na usi utani. Alikuwaga ni mwalimu wa music. Hii nyimbo inazungumzia mji mmoja wa mwezi. Authority. Yeye na familia yake waliishi kwenye mji mzuri sana. Lakini kutokana na sheria za vita, ule uzuri wa mji ulipotea na Authori alipoteza familia yake pamoja na yule aliyokuwa akiweza kumpenda. Authori alihuzunika sana. Hiyo ndio maana ya maelezo yanaweza kutolewa kwenye nyimbo. Ikimuelezea Authori, kwake akaisi na mlenga, alifunika haraka. Una shida gani na kaondoka? Changyo. Sio Changyo. Changyo akasepa. Binti ashindwa kuelewa mtu vipi?
办法了。Hakuna zana ambaye sijatumia. Kaa. Wacha mimi nifikirie. Inabidi uweze kumbadilishia mwalimu kwa sasa. Cha kusini ta shan. Hili si kosa lako. Najua umepitia mengi. Ni kosa la Changyo. Yamra. Sio sasa kuhii. Alifanya yote akiwa na lengo lake. Kivipi? Ndio. Wote bado hawajisuluhisha. Nilimwona tu yuko areare kaondoka. Msio sema sie. Sasa cha ajabu ni kipi? Nisimuelewi. Nimezungumza naye tu baadhi ya mambo. Kaondoka kama vile nimemwaibisha hivi. Na shu... vipi kuhusiana na Shuzi? Yaani Shuzi alikufaje? Aliuawa na Japani. Na Changyo aitamu. Changyo alikuwa kesa kumpenda sana mwanamke. Shuzi ya jamii huyu. Shuzi familia yake ilikuwa ni bora lakini babake na Shuzi akumpenda Changyo. Shuzi aliamua kuweza kutoroka nyumbani. Na kuja kuweza kuolewa na Changyo. Hola ga jani. Baadaye familia yake ikaamua kuweza kumtenga kabisa mwanamke. Changyo yu simbi. Changyo ana matatizo ya moyo. Unamaanisha nini? Ta hen Japani. Anawachukia sana wa Japani. Mm. Na ndio maana yakopo ni ngumu sana kuweza kujifunza Kijapani kwa sababu anatamani kuweza kujua kwa haraka lakini hisia zake bado zipo kwenye hasira ya kuendelea kuwachukia wa Japani. Sasa hilo ni jambo ambalo litamfanya kutokuweza kujifunza wa Japani kwa sababu bado akili ya kuwawinda wa Japani iko kwenye akili yake na ndani moyo wake. Kama akiweza kuifuta hivyo, anawezekana kuweza kufanya jambo moja na akatuliza akili yake, akaweza kujifunza Kijapani mapema kama ataweza kutoa chuki yake kwanza. Na mambo mengine atafuata baadaye. Nisonga alimwambia usio na wasiwasi. Mimi nitazungumza naye. Vipi? Mke wa Changyo alikopo ni mzuri? Kaambia mimi sijui. Ni bora ukaondoka. Changyo akija mimi nitaongea naye. Kwa hiyo wanachohisi kwamba Changyo kutokuweza kukumbuka chochote. Please. Ni kutokana na hasira yake. Sasa yote nileza kuandika hapa kwenye karatasi. Maneno yote. Nataka uweze kuyasoma na ukishaweza kuyakumbuka uichome. Anaambia yote tayari nishaweza kuyakumbuka na najua. Unakumbuka kila kitu anambia ndio lakini ameandikwa Kijapani. Haya rudia. Jina langu naitwa Yang Yongshen. Aliishi kwenye kijiji cha Ivory Village. Kilichokuwepo na wanakijiji 30. Na baba yake jina lake, mama yake akiwa na jina, waliweza kumuita mwanamke wa tano. Na mjini uliweza kuingia muda gani? Miaka miwili iliweza kupita. Kuna watu wangapi kwa bosi Kwang? Anaambia ni watu wanne. Wawili wananichukia lakini mmoja ananivutia zaidi. Na nani bora kwenye hilo duka? Wanamuita Brother Queen. Na Chung Yang pia anamsupporti. Wazazi wako walikuwa kaweza kuishi wapi? Na ulijiunga na jeshi lini? Una ndugu wangapi? Nina dada mkubwa. Aliolewa na mwingine mdogo amekufa. Na ndugu yangu mmoja pia ambaye alifariki. Wewe ulikuwa unaishi vipi? Yote akajibu. Vizuri kabisa kwa sababu aliweza kusoma kwa muda mfupi na akakariri. Uliumiaje kidole chako? Ni kutokana na kisu nilichezwa kichwa kwenye boksi na nikajikata. Sasa kwa nini una kumbukumbu nzuri ya kuweza kukariri maneno ya Kijapani? Mbona yote umeweza kuyakariri? Changyo. Wajapani ni funguo. Ni buhui riyu. Kama uwezi kuzungumza Kijapani, kwenye huu mtihani utakwenda kufanya vipi? Na huyeye, shoda hanchiwa. Hui, anasema umekuwa ni mtu wa ajabu. Unajifunza siku moja kesho anakuuliza swali umesahau. Nini kinachoendelea? Labda na wasiwasi, ni hofu. Ni buhui riyu. Hujui kuzungumza Kijapani. Ina maana kwamba bado hujafuzu kuweza kuingia kwenye mtihani. Je, utakuwaje karibu na majeshi ya kidanganyifu ya Kijapani? Hawa Japani. Majeshi yao. Wanakula chakula chetu. Wanazungumza Kichina. Sasa kwa nini sisi tunashindwa kuweza kuzungumza Kijapani? Nataka niweze kukuambia. Inabidi uweze kunisikiliza mimi. Tokea mwanzo nilikwambia. Kujiunga na hili swala ni ngumu. Mimi mwenyewe nimeshaweza kufanya kazi kwa miaka 10. Miaka 10 nilikuwa mtumwa wa Kijapani. Dada yako mwenyewe alinichukia. Ndugu zako wote baada ya kujua mimi nafanya kazi na Wajapani pasipo kuweza kujua kama mimi ni mpelelezi, wote walinichukia. Ndio, familia yenu yote ilinichukia mimi. Lakini yote nilikuwa nikiweza kufanya kwa ajili moja tu. Hiyo yote niliishi maisha ya kujifanyisha.
kwa lengo la kuhakikisha kwamba taifa langu linabaki kwenye usalama. Nitaya. Na hili ndio jambo unaweza kuniahidi wewe, lakini inaonekana unataka kuweza kurudi nyuma na ahadi yako. Hapshi. Tutai hwangu. Ni sana mpenzi mpenzi. Kwenye hivi vita ni ngumu sana kuweza kuzaliwa upya. Nifanyie. Najua shemeji. Tupushwe. Naelewa. Ili maji yanashale. Sintokula wala kulala. Paka nijifunze Kijapani. Na kuahidi. Kaona achane na masiara sasa. Ni kupambana pasipo kuweza kulala Kijapani akijue. Sababu anajifunza usiku asubuhi kimuuliza amesahau. Pigia maji usoni asija kalala. Usiku kucha. Ni kudirudia rudia tu zile sentensi za Kijapani. Azikariri asija kaweza kusahau tena. Halo. Changyo. Usiku kucha ujalala. Ohoyo. Uzaimasu. Eh? Kaanza kuongea Kijapani za asubuhi. Watashi wa. Konnichiwa. Watashi. Hapa shemeji alishangaa. Kamejua eti. Koje niko naenda huko. Katoka asubuhi asubuhi. Barabarani anazungumza mwenye kama mwenda wazimu. Konnichiwa. Dozo yoroshiku. Akiamini sasa amekariri hajasahau. Hoji in asubuhi anagongea. Sawa. Habari za asubuhi. Wewe kwa nini uko hapa? Kwani siruhusiwi kuweza kuja hapa? Simekuja darasani. Hivi unajua ni muda gani? Binti ndo ametoka kulala. Wewe umeona nini? Nahitaji kuweza kukwambia yale uliweza kunifundisha jana, ndio ninataka kuweza kukwambia. Jambo zuri haya ka uweze kuniambia na pia pana kabalisha nguo kwanza. Alafu zile sentensi za jana nitakwambia. Binti akaona sio kesi. Wacha reke zake ndani kwenda kuweza kubadilisha mavazi. Maana jamako anaibu aibu sana, anamheshimu mtoto wa kike kwa sababu pia anamheshimu mke wake. Ila hayupo tayari ni marehemu. Chukua kifaa baba hicho. Kaketi. Kumbawa. Habari za asubuhi. Kumbawa. Hayo. Kumbawa. Uhayo. Binti anajiandaa huko. Bako anakula interview. Bibi akachomoka kuta mtu kalala. Changyo. Wewe Changyo. Sio Changyo. Changyo. Aiyo. Vipi? Ni da zao ba wo chao xing. Ni zi. Yaani umeamka mapema alafu unalala tena. Ni ro. Wanga yivu. Imekuchukua muda mrefu kuweza kubadilisha nguo, anambia cha ujinga. Nilikuwa naweza kupiga brush meno. Nitengenezee nywele zangu mpaka kuvaa nguo. Wewe ni mwanaume wa namna gani umjui mwanamke? Xing. Okay, poa mnano. Sasa tunaanza shanga. Sasa tuanze darasa. Kabla tujaanze. Sumeniambia kwamba yale yote tuliweza kujifunza jana Kijapani unayojua. Sasa nichukulie mimi kama mwanamke wa Kijapani. Alafu tuzungumze. Ongea. Ongea. Mimi ni Mjapani. Mjapani? Ndio mimi Mjapani. Alafu tuzungumze. Una shida gani? Kimwambia swala la Mjapani, anahisi ni Mjapani kweli kwa mbele yake. Una matatizo gani? Sasa hii ndio chuki yake kwa sababu hapatani na Wajapani. Kashasahau kila kitu. Ya neno Mjapani, binti kumwambia nataka niacti kama Mjapani. Alisema siwezi kusema tena. Shubuchulai. Huwezi kusema? Ni yiji tu shubuchulai. Huwezi kuzungumza neno lote? Ha? Wa yiji tu shubuchulai. Siwezi kusema neno. Binti akacheka. Changyo. Changyo umechanganyikiwa? Ni si shwa wa ni. Hivi unanitania? Ni da qing zao ba. Umeniamsha asubuhi asubuhi. Jiwa ishubu. Alafu sasa hivi unasema huwezi kuzungumza neno lolote. Unaona kwamba huu ni utani au?
我出门前都ndio mwanzo nilivyoweza kuamka nilimwambia kila kitu shemeji. Kama uniamini nenda kamuulize. Kumwambia shemeji yako ni puuzi. Siku zimeshaweza kupita ni mingi. Ndani ya siku 20. Hata sentensi moja umeshindwa kuweza kujifunza. Nitamuelezea nini shemeji yako sasa? Juu ya kazi aliyoweza kunipatia. Ushaamka umesahau. Lakini makosa si ya kwako. Ndio. Ulizungumzia swala wa Japani kwa sababu umeweka ndani ya moyo wako. Chuki yako na Japani huwezi kujifunza na kuweza kujua chochote kile. Mwisho shemeji yako mimi sijui hii kazi aliyoweza kunipatia mimi nitamwambia nini? Kipi niweze kufanya? Yenyi, usio na wasiwasi nitajaribu. Inatosha. Siwezi kufundisha kwa leo kwa cha msingi naomba uondoke. Huwezi kunifundisha naambia ndio. Fanya haraka na uondoke. Yaani binti alivyoweza kumention tu Japani, mwamba akasahau kila kitu. Akaeka chuki yake. Kwa sasa binti akimwambia kwamba nchukulie mimi kama mjapani na maadui zake wakubwa ni wa Japani. Akili kama. So ni tatizo. Yapi anafuata zaidi? Changu ana kazi. Huu ni mtihani mzito. Tukutane katika sehemu 49, sina la ziara katika sehemu 48. Wanaita Yongzi. Twende sambamba zaidi. Bye bye.